Halo? Mambo namna gani huko nyumbani bwana? Ah, hapa nyumbani iko vizuri. Eh. Kitoa inatusumbua hapa nyumbani. Gani tena? Kwani tena kuna shida? Kuna huyu bibi yako mwenye kwa hapa. Anatusumbua vibaya sana. Shida iko wapi? Wacha. Halo? Bwana wewe bwana una mesa sauti na ndio kuongeleza. Ya sasa nimepanda juu ya nyumba. Amka asubuhi, anaanza kutuambia anataka soda na chips. Huu kienyeji wako. Na chips na soda. Hayo na chungu ni huko Nairobi unachua masere queen wanakuranga asubuhi soda na chips. Eh, alafu? Sasa wewe kitu utafanya? Eh. Chipange. Anga acha tena. Si nyinyi mliniambia nioe. Mliniambia oh Monari miaka imeenda utaki kuoa nimeoa. Sasa tena mwanza kulalamika eti nimeoa sasa. Yeah! Bwana sisi mzigo yako bwana tuwasani nayo. Sinyi mliniambia nioe. Kuja bwana uone venye utamchukua hapo. Kama sio hivyo atatembea na mguu mpaka hapo Nairobi. Kama sio hivyo tutamwaka hii gari ya maandishi. Maandishi kumwaka bibi. Oh shit. Hiyo ni madharau. Unaniangalia maneno mingi. Wewe kama ukuje mchukue paegezo. Utapata ni sawa mweka hii roli ya transline yenye na pepa maandishi. Utapata sawa vika hapo. Kama ukuje kezo. Wewe utajuchi. Acha uone wewe. Unadhani nakutangaza. Nitamchukua lakini ujue ile pesa yote na watumianga hapo nitapata. Ndio kutuma. Lakini mtu wako anazumbua. Hapa kwa hii duka zote zenye maana hapa ni wapi kuna hizo chips na soda? Tunaendea huko Kisii. Acha umbaki ni bwana. Ukuta mchukua kama mchukii na maka gari ya maandishi. Ki bwana. Sijui sereku ni. Si akule matoke na maandishi. Sasa maisha vile imekuwa ngumu huko Nairobi hata mimi natoa wapi chips? Ya soe, ajue hiyo wakati ilikuwa nini, alikuwa sereku ni saa hii ni mama, kuna watoto watatu.